Umesema kwa Kenyatta. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichapa na huyu. Na alichapa kwa nini? Unajua alimuita akuje. Ili aangalie mtoto huyo mdogo. Mimi ndio nilimwambia akuje. Unanipata juu ange kuja. Lakini mtoto alikuwa sawa. Mimi nilimtaka akuje nimwambie kama utakubali tukae juu hiyo wife yangu alimwambia kuje atakataka sako utoke. Unanipata? Sasa yeye akasema atakataka aje na hapa ni kwangu. Wacha nikwambie unaona huyu mama ana. Huyu ni mtoto wangu tele. Akijua mtoto wake anafaa patikane. Mtoto wangu anafaa amenyenyekea. Utaiona mama mgani anakuja kukushika. Nyenyekea nini na nyenyekea nani ni mtoto wangu mwizi? Nikipata mwizi? Aya sasa wacha nikwambie. Mimi niripoti mtoto wangu amepotea. Mwizi ni wewe. Enda uripoti. Nipatie mtoto wangu. Mwizi hata kupea. Mwizi nimempata ndiye huyu na timu asili. Mtoto wangu. Sasa utamwachilia. Siwezi mwachilia pia mtoto wangu, si hapa hapa? Wafula. Hapa hapa na mwachilia wa nini? Make hizi vitu. Mtoto wangu. Wacha nikwambie. Mimi huyu akiendelea hivyo, ataenda mahali makanga hako. Mimi nikienda utaenda, tutatembea na wewe. Kuna mwingine alikuja kama wewe. Tutatembea na wewe, wacha nikwambie. Sasa huyo ilikuwa sado kwako. Mimi niko na lawyer. Wewe ni nadini na lawyer. Mimi ni wangu namba. Niko na lawyer. Kama uzui lawyer ni kusema mimi. Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukrani tukianza pia na tukimalizia. Tumekuwa tumeongoja client wetu hapa na amefika. Wafula. Watu wamejimiza. After umelimwa makofi tulidhani umeenda hospitali kumbe bado unarudi. Ah, huyo makanga niliweka ndani. Si niko kupigia maskari wa. Ulishikisha brother ya Masi? Huyo sasa sahi Masi ananitafuta tuongee. Masi anakutafuta mbona? Ili hiyo makanga atoke aende kazi. Nimekuona. Nitatulia nini? Siwezi tulia kama sijaona mtoto wangu kabisa. Siwezi tulia. Tuelewane. Hapana. Natulia nini? Sasa kaeni. Siwezi tulia. Wewe ambia huyu mtoto wangu. Mimi sipendi kupigwa kelele na watu kama hawa. Pepo singine. Mimi wacha nikwambie mama. Mimi hakuna kitu taniambia. Nataka msichana wangu afura. Wewe ipe. Nataka msichana wangu. Pepo ya kwenu ndakuombea hii. Nataka msichana wangu. Nakuombea hii. Nakuambia. Kaa hapa chini nikwambie. Wewe ndiye mtaniu mtoto wangu. Nipatie mtoto wangu. Kaa hapa chini nikwambie. Sitaki kusikiza. Wewe umeniletea nini huyu? Anipatie. Aya kaa hapa chini nikupea. Nipatie tali wangu. Ako kwa gari. Nipatie tali wangu. Hapa nje. Nataka tali wangu. Hapa nje. Nataka tali wangu. Hapa. Nataka tali wangu. Hapa. Hapa chini. Nipatie teri wangu. Hapa ndako. Sitaki kusikia mtu yote. Nataka teri wangu, nataka teri wangu. Nipatie mtoto wangu. Huyu ndio nasema ni mama. Nipatie mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Unataka mtoto wako? Unataka mtoto wako? Nataka mtoto wangu. Mtoto wako unataka? Haya sasa fanya hivi. Nataka mtoto wangu. Nipatie mtoto wangu. Nipatie mtoto wangu, nataka. Hapa chini upewe. Hata wewe kaa kando. Nataka mtoto wangu. Sasa umeniletea. Wewe niambie utaniletea wapi umeniletea? Umeniletea pepo hapa. Kaa kando ni anipatie mtoto wangu. Nikuulize. Hata sasa sikutambui. Enda huko. Sasa nipatie msichana wangu. Niulize ako hapa. Kaa hapa chini. Haya, mwizi. Na chini na wewe. Mwizi nimeipa. Wewe ni mwizi. Nimeipa. Na chini na nipatie tele wangu. Nimeipa. Na ongea na yeye nini? Mwizi. Sasa unaongea na mwizi. Na ongea na yeye nini? Nimekutolea kaburi kwenu. Wewe ni mama. Fanya hivi. Sasa fanya hivi. Kaa hapo. Mtoto wangu. Wewe ni mama mkwe na kupesha. Haina shida. Wewe ni mama mkwe. Sawa. Unataka mtoto. Kaa chini. Nipatie mtoto wangu. Sasa fanya. Kaa chini nikiona mtoto wangu tele. Haya na mimi. Nakaa chini nikiona nini? Ukikaa chini ndio ndakupa. Ukikaa chini ndio ndakupea mtoto wako. Mimi sikukaa chini. Haya mwambie. Mtoto wangu. Kaa hapo chini ndakupea mtoto wako. Kwa sasa sikutambui. Na kutambui. Umeniletea pepo gani huku sasa? Sasa sikutambui. Sasa mama ulitaka. Hapana, sasa sikutambui. Huyu ndaenda kuweka. Wewe niletea. Tito. Lakini niondoka. Huyu ndapeleka mahali makanga yako. Nipatie mtoto huyu. Mwambie nipatie mtoto wangu. Nipatie msichana wangu. Wacha nikwambie wewe. Nataka msichana wangu na utakaa pale. Mimi nataka nipatie mtoto wangu. Kaa hapo. Unipatie msichana wangu. Tafadhali nipatie msichana wangu. Wacha nikwambie. Angalia. Hata nishike na kupiga tafadhali ya mimi. Na wewe wewe. Mimi nakuambia uenda bila nguo. Unajua mimi ni mama ya Tere hapa. Ninakwambia wewe. Na utajua umechukua mama. Tafadhali mama mkwe kama wewe. Hata mtoto wangu.
kuwesha sira yako wewe mama. Kaa hapa chini. Kaa chini. Nakwambia kaa hapo. Nakwambia kaa chini. Acha kupiga. Andaka. Piki huyu. Andaka. Huyu si wa kupiga. Nisaidie yeye. Pepo hii. Nisaidie yeye. Nipatie msana wangu. Huyu mama ni nini huyu? Kijana ana adabu. Mama mungwe, ushaje? Kijana ana adabu. Hayo na mruu anatengenezwa na mama. Msana wangu una adabu wewe. Patia mimi msana wangu. Kaa hapa chini wewe. Nataka teri wangu. Nataka teri wangu. Nitachapa huyu. Nataka teri wangu. Haya kaa hapa chini upewe teri. Nataka teri wangu. Kaa hapa chini upewe teri. Hapana kaa chini. Ukae. Kaa hapo. Kaa hapo. Nakwambia kaa hapo. Hino naye goma hiyo. Nakwambia. Kaa hapo wewe. Nataka hino naye goma lafi hiyo. Hino naye goma. Wewe goma. Wewe naye goma wewe. Oraje wewe naye goma. Wewe mwana wako. Yeah, oh. Wewe mwana wako kwa nini? Wewe goma. Wewe si. Wewe mwi. Wewe si kagua. Wewe mwi sekeni na wewe. Wewe yake mama. Wewe mwana wako kagua. Wewe yani wewe na kuvua. Wewe mwana unaniambia. Alete nyama kale. Dada kwa era wewe. Wewe ni goma. Kama ni siamalie. Ah, tena kwa wewe. Dada mwanakwa. Manura. Ngombe wa hemwana. Unapigana hapo. Unapiga mtoto wangu. Wewe unaona nikupigana sasa. Ni mtoto wangu. Wewe unaona hapa nikupigana Tito. Mtoto wangu. Mama sawa. Huyu mama. Nataka tere. Hata huyo teri. Nataka tere. Amenipia pesa ninaenda kukuletea. Huyo bibi hata ni mwizi amenipia pesa. Amekuja ngombe hata mwizi. Ah. Yeye ni Muislamu kuu. Na ile ni ndoo sasa. Wewe umeniletea shida gani hapa? Tusikizane. Wafula unakuanga na heshima ndugu yangu. Mama fanya hivi. Wafula amefika. Kaa hapa chini sasa. Umefanya vizuri. Au si angalianga pepo singine huku ndio unitia. Ni shetani. Mimi ni shetani. Nitakaa hapa. Na siongee panyamaze, anisikize. Wafula nyamaze. Anaongea nini? Wafula nyamaze. Anaongea nini? Mtoto wako nakuletea saa hii. Usiongee nyamaza, tutakosana. Mimi nataka kuongea. Tutakosana. Wafula. Huyu ni mama Teri. Mama Teri mwenye ana adabu. Ushaiona mama Mungu? Ushaiona mama Mungu anashika kijana wake tai. Eh, ana ataka ninarudisha. Hata kana mwizi wewe. Mwizi na kimi mtoto kimekula. Mwizi wewe. Ana ile ani hapa. Eh, nikukula mzuri. Nikukula mzuri. Eh, nasi ndio utaangalia. Nikutesa kutesa. Unaona hii mdomo hii ni kama imekuwa kidogo. Ah, wewe ndio kama nawe. Ah, ndio kama nako uwe. Bila kwa rasi ndio kama nako une kwa wale. Roja. Ana ukaniambia. Sikiza mama. Nakwambia umeleta pepo gani huko? Mama ukiwa hapa, sikiza kitu tunaongea hapa. Nataka kaniambia na wafula. Wafula, huyu ni mama ya Teri. Na sikiza wafula, ngoja wafula mimi naongea. Kubali kuelewana mjue venye mtaongea. Sasa akiwa ikiendelea na kuombeana hapa. Sasa akiwa juu. Si wewe unaona ni kuomba na ni kuongea. Wewe ungekuwa unajua Kikuyu, ungeelewa. Mama na mama Mungu anaongea matope huko kwa Kikuyu. Mm. Ni vile mimi nimekaa huko naelewa. Huyu mama aiishi ungesikia. So imeni ukiona namkamata hivyo ni vile amenikasirisha na anaongea mbaya kwa Kikuyu. Kweli. Mama. Si ati ananiombea ni kuniombea. Sikize tusiongeleshane mbaya. Ulikuwa unataka mtoto wako. Sio ndio? Na Wafula ndio yeye amefika. Wafula mama ya Teri alisema anataka Teri. Anataka Teri alipotea nyumbani akiwa. Umesema nimuelezee. Mtoto wangu alipotea sasa ni mwaka na nusu. Mwaka na nusu. Yeye alipotea nyumbani. Alitoka kwa kwa katika jamii ya Masafa kwa mfua.
hivyo. Akatoka kwa mwaka akatoka mwaka. Nimefuata nimeenda polisi nikitafuta mtoto wangu. Hey. Nimeripoti hadi polisi. Mm-hmm. Ndio nikapata watu wanaingia kwa hizi mitandao. Wakakwambia. Nikaelezewa mtu anaitwa Wafula. Mm-hmm. Mwizi huyo ni mwizi si mtu. Mimi siwezi sema ni mtu, ni mwizi. Anaiba watoto wenye wanatoka kwa shule awadanganye. Sasa mimi nimekuja hapa kwa hii station yangu mahali mnafanya kazi kwa ofisi, mnisaidie. Yes, mnanisaidia. Lakini bado sijapata tele, mnaniambia nisikizane nini? Niongee nini? Sasa nataka mtoto wangu. Nataka msichana wangu Wafula. Msichana wako. Sitaki kitu kingine kabisa, sitaki kitu kingine. Nataka tele. Anakula sana na. Nataka tele wangu. Rudisha. Nataka msichana wangu ndio nataka. Wameru hata ni wachana. Acha kakule. Kuliko Waluya. Atuacha kakule. Waluya yeye anatumia dawa ni miti. Hizo za Waluya. Ndio umemkujia. Ndio umepewa msichana wangu. Ndio hakuja kwako. Usita. Mimi nakwambia unirudishie mtoto wangu. Sisi tunaongea na wewe nini? Hata na sisi tunaongea na wewe nini? Bila kunipatia mtoto wangu. Nataka tele wangu. Sasa huyo ni. Nakwambia nataka tele wangu. Sisi unaniambia nini? Muhane huyu nyeusi. Sasa sisi msichana wangu alikuwa anafuata nini? Mtoto wangu alikuwa anafuata nini? Hapo niangalia. Msichana wangu tu abadhali alikuwa anafuata nini? Alikuwa amekosa nini? Wameru ni wako na. Yakufuata. Afuata mtu kama wewe mkosa adabu. Unafaa uulize mtoto wako hii kupika kelele ndio kupata solution. Sijali. Mimi nataka nipatie msichana wangu. Sipiki kelele, nataka msichana wangu, nataka msichana wangu Afura. Nataka msichana wangu. Mmemalizana na yeye. Nataka msichana wangu wewe. Afura ni mimi namalizana na yeye. Unajua nini? Hii ni kompyuta hata ukiongea mimi. Nakwambia nipatie msichana wangu. Siwezi kosa kuongea bila mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Afura fanya. Acha niongee. Wafula fanya hii maneno kukuliko yakwe mambo mingi. Piga msichana simu akuja au msichana sahi unanionyesha hawezi toka. Wewe umejuaje hawezi toka? Hii masaa mtoto wangu hawezi pikwa na baridi. Sasa kama ni hadi mtoto wako ama ni wa mama yake? Mtoto ni wa mama yake na kuna mtoto wa mama yake na mtoto wa baba yake. Sawa. Mama, mimi nataka msichana wangu. Sijui nini kile mnaniambia. Nataka kesho. Nataka msichana wangu. Atakuja kesho. Nakwambia nataka msichana wangu. Atakuja kesho. Na sasa mimi hata naona msinitaidi. Sasa mtutaki mnanisema mkinisumbua bure. Mnanikula akili, nataka msichana wangu tele. Hivo. Sasa nipatie tele wangu. Wacha nipatie. Nataka tele wangu. Huyu sasa nataka mtoto wake. Nataka msichana wangu. Mwaka moja na nusu umetua mtoto wako anakula nini? Sitaki kujua. Mwaka moja na nusu. Rudisha. Wewe umemchukua mwaka moja na nusu. Umemchukua na miaka ngapi? Alikuwa anakula kwako hiyo miaka ingine yote. Kalikuwa amekonda. Kajua kabla uweze kumuingisha kwa kitanda yako. Wewe ulikuwa umemlisha. Wacha nikwambie tu. Ulichukua mtu mzima. Huyu sasa anasema mtu. Hata una adabu kiongozi. Una adabu. Mama mkwe. Mwambie nataka mtoto wangu. Uliona huyo mtoto nguo amevaa. Kama alikuwa fupi. Wafula. Nikafikiria. Wewe umemfundisha. Wewe mtoto wangu alikuwa anavaa vizuri. Mama mkwe na nguo fupi. Uzee hakuna. Na usiniambie mama mzee, mama mzee. Mama mzee na umechukua msichana wake. Si ndio? Umechukua msichana kwa kuona yule msichana ako nafika mzuri. Msichana mzuri. Na unakuja kulinga hapa. Ndio ukamwambia ati avae nguo fupi. Ndio umetanganya mabibi zako, umetanganya mabibi zako. Pia unataka kupotezea wakati wake. Nataka msichana wangu. Msichana hapa hawezi. Nataka msichana wangu. Nimeweka dawa. Sikupembelezi. Dawa ya Waluya. Itamwachilia katika jina la Mungu. Itaacha imwachilia. Nataka msichana wangu. Haya, mumesoti. Nataka msichana wangu. Au sije conclusion sasa. Mama umesoti aje? Nataka msichana wangu. Na kama sio hivyo, acha sasa mimi nilikuwa nimeripoti. Sasa acha niko naombi, mimi ndo nitaletea msichana wangu police case. Atakufuata. Huyu hata anataka mtoto wangu. Ako na ugimwi na pamoja na wewe mtakufa mnuke kwenda kabisa. Fulani pastor. Hao wameru nakwambianga ni ndito hii ni shida tu. Yes. Pepo, mama mkwe mgani atakuja akikushikashika hivyo. Mm. Wewe unaniambia ati nilikuwa namchapa, si kumchapa. Nilikuwa najaribu kuomba hiyo pepo itulize. Wewe uone amekwendea kwa polisi. Wacha nimekwambia Makanga ako ndani, niko na lawyer. Hata akienda wapi mimi niko na lawyer my friend. Ndugu ya Masia kwa ndani. Huyo Simasi kwani mahali yako ni nini ananipigia hata simu? Hmm. Alikuwa ananiambia aki be unaweza weka brother yangu ndani. Nikamwambia wacha awekwe ndani. Anaweza nishika aje. Uliona vile alikuwa akimtingizia kwa ukuta? Hmm. Nikasema haina shida, ukifika hapo chini utakuwa ndani. Jamaa kwa ndani saa hii anakula kapeji chaiva. Lakini kitu kingine, hapa watu watakubaliza. Mimi nakwambia kitu yenye mali nimefikia. Hii mambo nimetesa. Unaona watu wamenitingiza sana hapo. Lakini Wafula, mimi na kwa advice kwa ndugu yangu. Mm. Unaona watu, acha kucheza na wana Wafula. Mm. Cheza kawa wewe.
una saizi wafula saizi uko na stress ya wanawake wafula hata saizi nataka mke wangu tu huyu masi saizi toki hapa nataka masi nataka basi nataka masi tu mahali yako mimi nikimpigia atashika wewe mpigie simu masi akuje nataka tu nimwambie yale nimeona ni mengi. So you sae, what do you mean? Ukisema unataka masi. Wacha tu nikae na pepo ninachua pata la pepo ya mbaye sijui. Nataka kurudiana na masi sasa. Yeah. After ya hii kelele ya huyu mama. Vile nimeona hii kelele ya huyu mama Mungu ati anakuja kunishikashika hivyo. Hmm. Unajua uliniambia tu kuna mtu hapa sijajua. Kanaanza para ni kama kama mama mkwe mgani anapiga mdomo hivyo. Hata ana adabu amevaa nguo fupi mtoto wake ni nguo fupi. Hata mtoto uliona ako na waya, ametunga waya kwa mapua hizi hii mapepo zingine. Wafula, kama ningependa kukuuliza before maybe tutafute bibi yako. Ni nini sana? Na sisi tuko sana. Nini na sana? Usiniingie sana sikuingii. Sikuingii lakini ni nini sana ukutuma kwa hawa vijana, hawa wasichana wadogo? Nilikwambia awali mke wangu ni vile alikuwa na anajua kuoka. Unajua mke wangu huyo unamuona tu ni mnono hivi alikuwa akichepaka mafuta watu wanamuona ni msafi lakini huko ndani ni mchafu alibia siri mzee hapo anajua kuoga hachui wafula ninakwambia hachui hizo nguo za ndani akitoa hapo nafikiri paka imekufa ndio nakwambia hiyo ndio ilifanya nikaanza kutafuta huko kwenye tunajua kuoga tito huko alafu sasa nataka tu kumrudia sasa nimeamua nirudi nimununulie Erio. Achemushe maji moto, ajaribu kuoka kidogo ninunue kamarashi. Sasa ndio nakwambia na usimwambie tito. Wafula busy sasa. Usijaribu kumwambia, jua ukimwambia hiyo, atena hii ndoa tena ataenda kabisa. Na unajua huyo mama ni kama hii pepo imetoka. Na huyu sasa akikuendea kwa polisi. Nani? Huyu mwenyewe. Usisaidie usigie kwa polisi. Nakwambia ataenda mali nani hapo? Mali makanga hapo. Mali makanga hapo. Sasa wewe unataka kurudiana na masi? Mimi nataka tu tito nakupele 5000 hata ukipitishwa. Hiyo siku nyingine uliniambianga unanipea pesa huko nipea. Unajua ni hao watu ni lakini round hii usikukuta kula mzuri. Ndakula mzuri. Nisaidie. So unasema masi lakini anakaanga mtu wa mrembo. Unajua yenye inanifanya tu nirudi kwa huyo ni vile tusimchoke kwa na watoto. Lakini hao wengine sidana pia alipima mimba akapatikana na mtoto. Lakini huyo mtoto hapo wa wangu kumbe ilikuwa pesa yote inakulwa na jamaa mwingine mtoto. Niposa ya roho niliachana na. So you mean that unataka kurudia masi? Nataka kurudia masi na sasa taundi masi ya kia Mungu. Heri hata sini tulikuwa tumenunua shamba na masi. Lakini hebu nikuulize ndugu yangu. Wewe utaona kama utarudiana na masi sababu kitu ya kwanza ulipigana na brother yake. Na saizi unasema huyo makanga ako ndani, si ndio? Unajua hiyo? Haya, so kitu kingine hapa mama ya Masia alikuwa hapa. I think mimi ndo nilikuwa na nyinyi na mama ya Masia. Ulipiga mama ya Masia. Ukamtoanisha, ukamfukuza, ukaenda. Alafu na Masia mwenyewe ulimpiga juzi mkono ndio hiyo. Amefura. Saizi unasema unataka kurudiana. Utajitetea na njia gani? Unajua yenye nitajitetea nayo. Nilitumia karama yote nilimpeleka private. Nikatibu yeye. Hata sahi amepona. Sasa mama yake akaona na mama yake akanipigia simu bado. Sema kijana yangu tafadhali. Umefanya aje umepeleka masi hospitali umemtibu. Na brada yake unataka afuke mwaka akiwa ndani. Ninaomba uende umtoe tu alafu masi akuje mkae na yeye. Mulee watoto. Ni mama yake aliongea hivyo? Mama yake aliniambia. Mama ya Masi. Mama ya Masi. After umemlima hapa. Unajua hawa ni kama hii tu. Si mama ya Masi na hii kuna tofauti gani? Na hii pepo imetoka. So unapenda kuwanyorosha. Watu si unajua si watu ya tukaangi hata mtu akikushika chini. Hata hapa nimepiga piga huyo mama saa yeye anaenda kumesa mapeni kila sisi. Tuwa Vladimir Dani mnaomba kwa dani. Si kuomba. Nilikuwa nakonga hiyo kichwa ipunguze mdomo lakini pato para pere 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 pere. Wafula. Mimi hawa watu na wanyoroshanga nikosa wanajua. Maloya wako wanajua ya udakuanga hivi wafula ama. Wanajua loya wanajua mimi mpole sina mambo nyingine. Na loya mimi sinakwambia ninawapeanga tu. Okay. Tuachana mambo ya maloya wani wako. Umesema unataka kurudiana na Masi. Nipe reason 3 za maana kabisa zenye zinaweza fanya ufikirie kurudiana na Masi. Ya kwanza tito, tupe reasons. Mimi ya kwanza yenye naweza kuambia
Masi, juu ninamhitaji akuje. Unajua watoto wa maswali wananiuliza sana. Na watoto wangu wamekuwa wakubwa. Anaanza kusema dadi mamu kwani alienda wapi? Na dadi pale nje mama Wamboi alisema anakuonanga kwa TV. Unaona mtoto akikuuliza hiyo kitu na roho inauma. Oh, so pia ni watoto wanachangia wanakuona. Wananiumiza moyo hata sikuli. Na wafula hii kitu swali tulikuwa tumekuuliza before, Director Jendi alikuuliza. Hii kitu unafanya wezi, kumbuka hizi vitu tunaweka kwa mtandao. Mbeleni, azita kuaffect sababu watoto wako ukasema, oh, maisha ni yako. Kuna sasa kama sasa watoto wameanza kukuuliza, baba tunakuona, we mwenyewe umeanza kuregret. Wanasema tunakuona na mtoto mdogo, msichana mdogo, wanasema. Kina enjoy? Unaona sasa hiyo kitu inaniumiza sana, juu alafu kitu ingine. Mama yangu wako ni sawa. Aliniambia wewe ufanye mzuri, fanya hivi, enda tu chukua huyo msichana wangu akae hapa. Chumate ninatumia pesa mingi tena watoto wakiekuwa huko. So ukaona tukuitie masi. Chuu naona take care kweli nikituma hao watu watoto wakikaa take care. Saa hii hata wangali take care nafanya niende niwachukue. We. So unataka nimuite saa hii ama? Nina mimi mfile utafanya uniitie tu masi. Lakini unaona mambo itakuwa sawa ama wewe unaona acha chupato yende kama ile pepo imetoka hapo. Sasa unaona mambo ya masi naweza kosa kujua sababu ya hiyo ni yeye. Unaona? Sina kwambia na ucheze kaa wewe tao tano utaki kwani ukule siku 10 nzuri. Masi mimi kumuita siwezi kata hata siwezi kulipisha kuita masi. Lakini kulingana venye mtaongea na masi ndio najaribu una namba yake? Sioni kama napata namba yake hapo najaribu kuangalia. Namba sio tumeshinda na masi hii mambo yote huko utakosa acha namba yake. Chatu niambie nene kama niko nayo sababu najaribu kuangalia hapa. Okay, sitaki kuwe kama hawa wanawake hawa. Napata namba ya WAFULA. Sioni kama niko namba ya masi hapa niangalie. Sina hiyo namba hapa. Niko nikusome. Uko nayo? Usisome andika tu. Mimi naangalia kwa hizi msioni namba ya masi. Na saa hii maybe unajua napenda message, maybe umtumie message tu. Kitu fa kata huyo. Mtumie message tu. Hii ndo namba ya masi. Ayo, ukimtumia message atajibu tu. Chukipika hiyo simu yake iko na shida. Kile mimi nimeona ni vizuri tu. Je, sipendi kutuma message, acha nimpigie. Unajua mtu anaweza tuma message kumbe yuko karibu na simu, aone baadaye. Mazi mwenyewe yana jaribu kumcall tena apatikane. Ama credit sina WAFULA. WAFULA? Naweza kuwa sina credit, si ndio? Jaribu umpigie. Chuwe uwezi kwa za credit. Mchani nino ya credit ni mpeje. We. WAFULA unafanya mambo. Hata mwena alisema Mungu anafanya maneno. Wena unafanya mambo. Mama Mungu anakuja kunitingisa hapa. Mama wako WAFULA wamekupiga sana. Wote. Imeingia wacha. Hello? Hello? Hey, habari masi? Salama. Naendelea salama. Niko salama kisa. Habari ya wewe? Pia mimi niko salama. Tumenyamaziana kwa muda. Mimi nashinda umenyamazia aje? Mimi sijakunyamazia. Unajua mimi nikikutafuta lazima kuna mambo. Kuna nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo. Mtu. Mimi kuna mambo nime. Unajua? Nilifikiria ni mtu nikuuliza unajianga wapi ni mtu napata ni mambo haieleweki. Siitiangi watu lakini nilikuwa nataka kukuongelesha kidogo na hata niko tu kwa ofisi. Tu kama unaweza fika. Okay, niko usanipe dakika muda kiasi. Kwa sababu nilikuwa natapa shughuli zangu kiasi hapa. Okay, sawa usikawie sana juu na hafu pia kwenda mahali fulani. Sawa utaharakisha kidogo ukuje tuongee kidogo, sawa? Sawa, nitakuja. Sawa, asante. Ah. WAFULA.
bibi yako amefika. Ameshika simu na anasema anakuja. Director, niwekee simu kwa moto hapa, hii ilikuwa inazima, niwekee hapo kwa moto. Sasa Wafula, try sana to be romantic, tuonyeshe venye utamuomba sasa msamaha. Tuonyeshe sasa Wafula. Wacha nikwambie Tito. File nimeona hii mapepo yote yenye nimeona, huyo mrembo akikuja tu mimi ndaomba msamaha. Utamuomba sasa kwa njia gani? Tafadhali mazini samee. Namwambia nisamee, kumbuka file ulikuwa umekonda, angalia saa hii file huko, twende tuendelee mambo yetu. Alafu mwambie sasa ajue kuoga. Na ujue kuoga kwa. Lakini hivyo kusema tu kuoka naenda chini ya maji hata utaelewa. Hey, yeye utamwambia aje sasa? Ndamwambia hivi. So unaona hiyo marashi tulikuwa tumeenda kubai, twende tena tubai. Ingine. Sasa hiyo nikisema mambo ya marashi jua tu ni hiyo itaenda ku. Unaona Wafula, ukitaka kuwa vizuri sometimes unakuwa romantic. Ukiona mwanamke hajui kuoga, na safari unamwambia babe, tuingie kwa bafu tufanye aje? Tukaoge. Wewe mwenyewe ndio una. Unamwosha. Unaona zako sima? Lakini wewe unaweza kuwa unadanganyishia masi. Mboni? Masi haezi kuwa tunatuambia hivyo. Nakwambia tu ni vile ujui. Vile sijui. Uwezi jua, unamuona tu kwa uso. So Wafula, na utapeleka wapi Terry? Nasema kwa na mtoto. Terry anaenda na huyo pepo. Na mtoto? Mtoto mndapelekea mama angu atamlea. Mluya ajangi mtoto? Ae, mluya utahai ona mluya aache mtoto aache. Na nilikuwa nitaka kumpa heshima huyu mama. Umeona vile amenifanyia, sasa heri nikae tu na masi yake huyo. Wafula, uende unataka kuambia masi kitu, maybe anaweza kuja, akose kukusikiza, na maybe unataka kumwachia kitu, so unaweza mwambia pale juwezi anakuja na hamjaambiana mtaongea. So maybe before akuje na maybe akose kukusikiza ama akusikize, unaweza tu mpea the word of love word hapa tu ukimuita masi. Mimi ile ningependa kuambia masi mahali huko, mzee wako ameteseka sana, amekaa bila wewe. Amechukua wale wenye ulikuwa unawaona pale na wameniletea shida. Paka mkuna huyu mama mwingine amekuja hapa akanishikashika hata tai, lakini nikajaribu kumchapa kidogo. So mimi nimeteseka sana, hata sasa nimekuwa mruhusi sana, hata kiatu kupaka rangi imekuwa shida. Ninaomba tu masi ukuje. Tuendelee na ukikuja tunaanza na wewe one by one paka supermarket. Nikunulie kila kitu yenye uchaye ona. Hivyo tu Tito, mimi ndio ningeweza. Hivyo unaweza ongea na masi. Mimi zina lingine bado, na mimi nataka tumalizie siku ya leo tukingoja masi akifika. Masi akifika hatuna budi kuendelea. Lazima kila kitu yekonia. Mimi nimesema asante na wacha tungoje masi akifika. Thank you.